Jaji Mkuu Martha Koome anafungua rasmi mahakama ya mazingira na ardhi katika eneo la Kilgoris katika kaunti ya Narok. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa kesi zinazohusiana na mazingira na utata wa ardhi zinatatuliwa kwa haraka. Kesi hizo zimetajwa kurundikana katika mahakama ya kaunti jirani ya Kesi. Crispin Otieno yuko Kilgoris na sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi. Crispin. Mji wa Kilgoris katika eneo hili la Transmara ya Magharibi, ambapo muda mfupi uliopita Jaji Mkuu Martha Koome tayari amefungua rasmi mahakama ya ardhi na mazingira katika eneo hili. Kwa sasa shughuli ambayo inaendelea hapa, kama unavyotizama hapa, wanaendelea na upanzi wa mti katika eneo hili la Kilgoris, na Jaji Mkuu Martha Koome amezingirwa ama viongozi wa kaunti hii ya Narok pia wako naye katika eneo hili, akiwemo gavana wa kaunti ya Narok Patrick Olen Tutu. Lakini kama njia moja wapo tu ya kupata taswira kamili, nitakuwa nikizungumza na baadhi ya mawakili na viongozi wa LSK katika maeneo haya waweze kutuambia tu tujengee taswira kamili kuhusiana na ziara hii ya Jaji Mkuu katika mahakama ya Kilgoris. Kwa majina naitwa Mimi Mireri, naibu mwenyekiti wa chama cha mawakili Southwest Branch, na leo tumefurahia kumpokea Jaji Mkuu ambaye amekuja kwa akonania tatu ambazo amekujia. Sababu ya kwanza ni ya kwamba amekuja kufungua nyumba ambayo ilikuwa imewekwa kama koti ya mashamba ambayo ilikuwa imejengwa. Ya pili, kuna solar system ambayo tulikuwa tumewekewa hapa, project ya judiciary ambayo inatusaidia katika virtual system ya kufanya makesi. Hata stima ikipotea tunaweza fanya kesi virtually. Na ya tatu ni ya kwamba amekuja kufungua kulaunch kitu ambayo inaitwa court annexed mediation, ambayo kwa lugha ya Kiswahili ni upatanishi, ambayo ni imekuwa ilizinduliwa 2016 na inasaidia wananchi kufanya kesi kinyumbani. Wakishafanya kesi nyumbani wanaelewana na wanasaidiwa na mtu ambaye anaitwa mpatanishi, kwa lugha ya kimombo mediator. Kwa hivyo baadaye wakishamaliza waamue kesi waelewane kule nyumbani, wanaleta maelewano kotini na inawekwa kama uamuzi wa kotini. Watu wamekuwa wakisimama, wengi wamekuwa wakiathirika na masuala ya ardhi na vile vile mazingira. Walikuwa wakipata labda huduma kama hizo wapi, na sasa kwa kuwa mahakama itakuwa hapa itasaidia wenyeji kivipi? Hapo awali tulikuwa tunaenda Narok kwa sababu Kilgoris iko Narok County, lakini mwaka wa 2021 sub registry ilifunguliwa hapa, na ndio tumekuwa tukitumia kufanya kesi za mashamba. Kwa hivyo saizi tuko na judge ambaye anakaa hapa na anafanya kesi za mashamba. Naam, asante sana. Shukrani sana. Naam, Nimrod, ulivyosikia hapo ndio huyo akiwa ni mmoja wa mawakili ama viongozi wa LSK maeneo haya ya Kilgoris. Na vile vile jaji atakapokuwa ametamatisha shughuli ya upanzi wa miti katika eneo hili pamoja na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Narok, kutakuwa na sehemu maalum ambapo watakuwa wakihutubia umma, na hapo ndipo pia tutakuwa tukikita kambi tuweze kusikia Jaji Mkuu atakuwa anazungumzia masuala kama gani na viongozi watakuwa wakizungumzia masuala kama gani yanayoathiri wakazi wa eneo hili la Transmara ya Magharibi na kaunti ya Narok kwa jumla. Kwa hivyo unavyotizama hapa, shughuli ingali inaendelea. Tutakuwa tukielekea sehemu maalum ambapo shughuli hiyo nzima itakuwa ikiendeshwa, na pindi tu watakuwa wakianza mazungumzo yao rasmi, tutakuwa tukija kwenu tena moja kwa moja ili tuweze kusikia viongozi hao wanazungumziaje kuhusiana na ziara yake katika eneo hili la Kilgoris. Nimrod. Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka